Na mkaribu mtazamaji katika sehemu yetu ya Wako Wapi. Kibao ambacho kinaimba kilini mwangu kwa sasa ni Kenya ni nchi yetu tunaipenda ina umoja, mnakumbuka vyema. Miongoni mwa nyimbo za kwanza humu nchini zilizosifia wapiganaji wa uhuru, uzalendo wa viongozi na sifa za Kenya ni zile zilizotungwa na mwalimu Enock Ondego aliyeongoza kwaya ya wanawake kutoka Kwale kwa jina Mwakigwena. Je, wako wapi leo hii? Mwanahabari wetu wa pwani John Juma alimtembelea mtunzi na kiongozi wa nyimbo hizo Enock Ondego na anasimulia hali yake. Wimbo uliotungwa Kenya ikiwa nchi changa hadi leo umesalia kurindima masikioni mwa Wakenya, kutumbuiza na kuburudisha, kando na kufunza historia ya taifa, mathalan vita vya ukombozi, uongozi, uzalendo, miongoni mwa dhamira kuu za kudumisha upendo, umoja na amani miongoni mwa Wakenya. Kenya yetu, Kenya ni nchi ya ajabu, tuungane sote Kenya tuwe na umoja. Nyimbo za kwaya hii ya Mwakigwena kutoka kaunti ya Kwale zikawa za kutambulisha sherehe za siku kuu za taifa, mfano sherehe kama hii ya mashujaa katika uwanja wa Nyayo jijini Nairobi. Kenya ni nchi yetu, tunaipenda sana. Je, wako wapi kwa sasa? Tunamtembelea mtunzi wa nyimbo hizo mzee Enock Ondego anakoishi maisha ya upweke kwenye mtaa wa Mtopanga Kisauni, kaunti ya Mombasa. Maisha yangu sasa ni magumu mno, maana baada ya kubumburushwa kule Likoni watoto wangu walikatiza masomo. Hakuna mtoto wale watoto nilionao mwisho ambaye amepata elimu. Basi wako na matatizo, mimi kupata chakula ni vigumu, naishi vigumu sana. Hata hivi sasa ukiona najipepea hivi, ninafanya pale lakini haiwezi kufanya kwa sababu nimenyang'anywa moto. Akiwa na umri wa miaka 85, mzee Enock Ondego amepofuka macho yake yote. Mguu wake mmoja pia umekuwa mzito baada ya kuugua. Hivyo muda wake mwingi anashinda akiwa humu ndani akisikiliza redio, lakini bado anaimba. Wimbo huu ni wimbo wa historia, watu wote mnaomba msikize kwa makini. Ilikuwa Oktoba 52, watu wote tulisikia Kenyatta ameshikwa. Kando na nyimbo zilizotia fora, ametunga na kuimba zaidi ya nyimbo 18 akiwa na kwaya ya Mwakigwena, lakini anasema hana cha kujivunia kama malipo ya kuitumikia Kenya. Wakani ahidi utanipa shilingi 125 milioni. Mpaka sasa hivi tumepelekana kotini, walipopata aidia mimi nimepoteza macho, mwezi wa 10 wakatupa hiyo kesi, wakasema nilichelewa kuwadai. Mtumbuizaji wa karibu wa rais mwanzilishi wa taifa hayati mzee Jomo Kenyatta na vile vile rafiki wa karibu, alikuwa ananipenda ajabu, na ushauri alionambia mimi niko nao ndani ya moyo. Lakini hata baada ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu, angali anasubiri Rais Uhuru kutimiza ahadi aliyompa kuhakikisha amelipwa, ikiwa ni ishara ya shukran kwa jasho lake la kuipa Kenya nyimbo zinazofungamanishwa na historia ya taifa. Akasema mimi nitakujengea nyumba. Baba alitaka kujengea nyumba, na waliokuwa mbele yake wakisaidiana naye hawakukujengea, mimi nitakujengea nyumba. Na mimi nikamwambia hiyo ni vizuri, lakini watu wa KBC zile pesa wajanipa, sema pesa zako. Akanishika mkono hivi, alikuwa kule, akasogea na kiti chake paka hapa, akaniambia pesa zako ziko hapa, na kidole chake hivi ziko hapa. Kutoka wakati huo 213 mwezi wa 10
tarehe 21 mtuyo pesa sijalipo. Japo upofu umemnyima uwezo wa kuendelea kutunga nyimbo, dhamira yake ya kujenga makao ya mayatima pamoja na wadi ya kina mama ingalipo. Kwa sasa mzee Ondego ni mhubiri wa kualikwa katika baadhi ya makanisa aliyoanzisha. Mashamba yetu tuyalime, tujenge nchi ya Kenya. Uvivu tuwache na ulevi, tujenge nchi ya Kenya. Mara kwa mara, mzee Ondego ameondoa dhana kuwa waimbaji wa kwaya Mwakigena walifariki. 2010 ndio walianza kugundua mimi niko hai. 2004. Washirika wa kwaya hiyo wangalipo, ila kwa sasa ni kina mama wazima wanaowajibikia jamii zao na wamepungukiwa muda wa kuimba kama zamani. Nasaha ya mzee Ondego ni kuwa ukitaka kuimba na hasa nyimbo ambazo za kuweza kusaidia generation inayokuja, uwe unafuatilia lile neno vile lilivyoanza, unatunga hivyo ukienda mpaka mahali pale liliko. Kinaya ni kwamba baada ya kutumbuiza Kenya kwa miaka na mikaka, mzee Enock Ondego anasalia tu kuwa tajiri wa sifa lakini maskini wa haki na riziki. Matumaini yake ni kwamba ipo siku atapata haki. Hata nikifa sasa hivi watatoa sifa nyingi sana. Huyo ndio mwimbaji wa kwanza katika Kenya, amekufa sasa. Sifa alikuwa mtu hodari sana, sasa ndio yatakuja hayo. Lakini kukumbuka kama hivi sasa, ingekuwa vizuri sana serikali inikumbuke, inifanye vizuri. John Juma, KTN, Mbungoni, Mtopanga, kaunti ya Mombasa.